tunapiganiwa na Bwana kwa sababu yeye Mungu ndiye jemedari wa vita, na kwa sababu hiyo yeye ndio anayetuongoza. Yeye ndio jemedari mkuu katika vita ambavyo tunapigana navyo. Saa zingine tunapigana au tunaamua kupiganiwa. Kuna wakati mwingine tukija katika maisha ya uhalisia wa damu na nyama, kuna ugomvi unaanzishwa kati ya mtu na mtu, wanapigana kwa ajili ya kung'ang'ania kitu fulani, kwa ajili ya kugombania jambo fulani, lakini yeye anatusaidia kwa sababu ya vitu ambavyo tunashindana na vitu tusivyoviona. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo vitu ambavyo hatuvioni ndivyo Mungu anaingilia kati na kutupigania. Tunapataje hilo somo katika kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati, ule mlango wa 1 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: Bwana Mungu wenu aliyekutangulia mbele yenu ndiye aliyewapigania kwa mfano wa yote aliyowafanyia huko Misri, mbele ya macho yenu. Mbele ya macho yenu. Hawa ni wana wa Israeli. Walikuwa wako katika hali ya utumwa, walikuwa wako katika hali ya dhiki, mateso kila siku, asubuhi na jioni wanateseka, wanafanyishwa kazi, sio kufanyishwa kazi tu, pamoja na kupigwa. Lakini wakalia usiku na mchana, wanataka kutoka katika ile hali ya mateso, wanataka kutoka katika ile hali ya kuonewa, wanataka kutoka katika ile hali ya ugomvi na kuonewa na kunyanyaswa. Saa zingine hawakai katika amani, lakini Biblia inasema kwamba Bwana aliinuka mbele yao, akasema Bwana ndiwe Mungu wenu. Hivyo basi asubuhi ya leo tumekuja mbele za Bwana. Hatujaja kwa niaba ya Mungu mwingine, tumekuja kwa ajili ya Mungu wetu aliyetufia pale msalabani, ambao siku kadhaa tumetoka kumwadhimisha kufa kwake na kufufuka kwake. Hivyo Mungu anapoinuka katika maisha yetu anatupigania. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa ni wana wa Israeli ambao walipiganiwa na Mungu, na waliona jinsi Mungu alivyowatetea, na waliona jinsi Mungu alivyowapigania katika maisha yao. Waliona katika hali ya dhiki, katika hali ya jangwa, katika hali ya kuonewa, wakasimama wakasema, Bwana tusaidie katika hili. Hii ni hali ya kupiganiwa na Bwana. Hii ni hali ya kuonewa na wana wa Misri. Farao akasimama, akaongeza mateso juu ya wana wa Israeli, akaongeza mateso juu yao, akawapiga usiku na mchana. Saa zingine hawalali kwa amani. Kwa nini? Kwa sababu ya zile dhiki, yale mateso, vilio vikatanda mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hapa tunamwona Mungu akiinua maisha na kuwasaidia wana wa Israeli, akawapigania. Asubuhi ya leo kuna nguvu ya Mungu ambayo itaingia ndani yako na itatupigania katika jina la Yesu. Amen. Ile nguvu iliyoko kwenye hii madhabahu itakupigania asubuhi ya leo. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Neema iliyoko kwenye hii madhabahu, saa zingine tunakuja tunaambiwa kwamba pokea kibali kikamilifu, pokea uponyaji kikamilifu. Ni nini ambacho kinakuwa kinaondoka kwenye hii madhabahu na kinaenda katikati yetu? Ni ile nguvu iliyoko kwenye hii madhabahu na inakupigania. Nguvu iliyoko kwa mtumishi wake inakupigania. Hapa Mungu alitumia sauti ya Musa, kama tulivyo na leo Musa wetu ambao ni Apostle Frank, ambao anatuongoza katika maombi ya vita, anatuongoza katika maombi ya kupambana, anatuongoza katika maombi ya kuvunja na kuharibu, anatuongoza katika maombi ya kung'oa na kubomoa. Biblia inasema kwamba nimewapa mamlaka ya kung'oa. Katika ile kitabu cha Yeremia anasema nimewapa mamlaka ya kung'oa. Leo tumekuja kung'oa, leo tumekuja kubomoa, leo tumekuja kuharibu, leo tumekuja kupigana, na Yesu yupo kwa ajili ya kutusaidia. Haleluya. Haleluya. Amen. Kwa nini Biblia inasemaje tena katika ile kitabu cha Kutoka 14:14? Hapa tunaona Mungu anasimama upande wetu, anasema Bwana atawapigania ninyi na ninyi mtanyamaza kimya. Kwa nini Bwana anaendelea kutupigania sisi? Na ndio maana niliuliza maswali haya nikasema kwa nini Bwana anatupigania? Kwa nini? Ni nini iko? Akasema hivi, anasema Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, wala sio kesho. Leo. Yaani ingekuwa ni mimi ningeshangilia kwa nguvu. Leo tutaona wokovu wa Bwana. Leo tutaona nguvu za Bwana. Leo tutaona neema ya Bwana ikituinua. Leo tutaona uwezo wa Bwana ukituinua. Kwa nini? Kwa sababu wa Misri mnaowaona leo, yale mateso unayoyaona leo, vile dhiki unazoziona leo, ule ugomvi unaouona leo, ile kuonewa kwenye ndoa, ile hasara unayoipata kwenye kazi yako, ile hasara unayoipata kwenye njia zako, ile biashara yako ambayo haina kaa, ile neema ambayo imeachiliwa juu ya hii neema, ile neema iliyoko kwenye hii madhabahu. Biblia inasema leo
utaona wokovu wa Bwana. Kwa nini? Kwa sababu Bwana atawapigania. Bwana anapoinuka kwenye njia zako atakupigania. Bwana akiinuka kwenye masomo yako atakupigania. Bwana akiinuka kwenye ndoa yako atakupigania. Bwana akiinuka kwenye uchumi wako anakupigania. Bwana akiinuka kwenye elimu yako anakupigania. Leo ni siku ya vita. Hallelujah. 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 Leo ni siku ya vita. Kwa sababu Bwana yuko upande wetu leo, atatupigania. Kuna maombi ambayo tumemwambia Bwana atusaidie, lakini tangu tumeleta hayo maombi mbele za Bwana hatuoni majibu. Wala hatujawahi kuona. Saa zingine yani sidhani na sina hakika kama kuna watu ambao wameshajibiwa zaidi ya maombi 5. Kama kuna wapo basi ni kwa ajili ya utukufu wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kwa sababu ya kupigana na kupiganiwa, na tunapoenda kupigana tuna uhakika wa kushinda. Kwa nini? Kwa sababu Bwana anasema kwamba Bwana atatupigania leo. Bwana atatupigania katika njia zako. Bwana atakupigania kwenye ile kampuni yako, kwenye yale mawazo yako unayotaka kwenda kufungua kampuni, Bwana anakupigania. Kwenye ile kazi yako ambayo Bwana ameandaa anaenda kukupigania. Wale watesi ambao wameenda kusimama kwenye njia zako, nasema wanaenda kuangamia. Wanaenda kuangamia katika jina la Yesu. Hallelujah. Bwana anasimama katika maisha yetu akituinua. Bwana anasema yeye ndio Bwana wa vita. Yeye ndio Bwana mtetezi. Yeye ndio Bwana anayeng'oa kila mapando. Anasemaje? Anasema Bwana ni mtu wa vita. Hilo ndilo jina lake. Bwana ndilo mtu wa vita. Bwana ndiye mtu wa vita. Bwana ndiye mtu wa vita. Asubuhi ya leo Bwana anaenda kuwa mtu wa vita katika maisha yako. Nasema anaenda kuwa mtu wa vita katika maisha yako. Na hili ndilo jina la Bwana. Anasema mimi nasimama upande wako. Anasema mimi nitaenda kukupigania. Akawaambia wana wa Israeli msiogope. Akawaambia wana wa Israeli wala msitetereke. Huyu Farao mnayemwona leo, huyu Farao aliyesimama kwenye njia zenu, huyu Farao aliyesimama kwenye maisha yenu, unaomba kazi lakini haupati. Unafanya interview lakini hupati kazi. Saa zingine tunasoma lakini hatuoni matokeo. Saa zingine tunaoa na kuolewa lakini hatuoni watoto. Bwana anaenda kukupigania asubuhi ya leo. Nasema Bwana anaenda kukupigania asubuhi ya leo. Asema zata bada. Jehova anaenda kukupigania. Kwa nini? Kwa sababu hili ndilo jina lake. Kwenye kazi yako ndio jina lake. Kwenye maisha yako ndio jina lake. Kwenye biashara yako ndio jina lake. Kwenye ndoa yako anaenda kukuinua. Kwa watoto wako anakusumbua na kuinua. Kwenye maisha yako anakuinua tena. Hallelujah. Hallelujah. Lakini kuna namna nyingine ambayo hata kama Bwana anatupigania, hata kama Bwana yeye ndio Bwana wa vita ni sawa, lakini kuna namna inatakiwa sisi tupigane. Sisi tupigane kwa sababu Yesu alipokuja duniani alitupa mamlaka hayo ya kupigana. Na hatupigani peke yetu, alitupa silaha, alitupa uwezo, alitupa mamlaka, akatupa na nguvu na namna ya kushindana na zile nguvu ambazo zinatupinga katika maisha yetu. Kuna nguvu zingine zinakaa kwenye anga la mtu, kuna nguvu zingine zinakaa kwenye njia zako, kuna nguvu zingine ambazo zinakupinga kila siku. Unajaribu kuomba lakini huwezi, unajaribu kusoma neno huwezi. Katika ulimwengu wa damu na nyama tunapigana vitu ambavyo tunaviona, lakini saa zingine katika ulimwengu wa roho hatuoni. Kwa nini? Kwa sababu kuna mamlaka ambayo yako kwenye anga. Kuna mamlaka ambayo yako kwenye anga. Na asubuhi ya leo haya mamlaka tunaenda kuyabomoa katika jina la Yesu. Tunayapata wapi? Tunayapata katika ile kitabu cha Efeso 6:11-12. Anasema hivi, vaeni silaha zote, sio moja wala sio mbili wala sio tatu. Bwana Yesu asifiwe. Mistari ya juu tunajua kwamba kuna silaha ambazo Mungu ametujelea katika maisha yetu. Anasema kuna dirii ya haki kifuani, kuna chepeo ya wokovu, lakini akasema vaeni silaha zote. Silaha zote. Siku ya leo tunaenda kuvaa silaha zote ili tuweze kumpinga nani? Shetani. Tuweze kumpinga nani? Huyu Farao katika maisha yetu. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sio kushindaniwa tena hapa. Si ndio jamani? Hapa sio kushindaniwa tena, hapa ni kushindana sisi wenyewe. Anasema kwa maana kushindana kwetu si juu ngumi kwa ngumi, mateke kwa mateke, hedi kwa hedi, wala kuchukua mapanga kwa panga. Ni katika maombi, ni katika kuomba, ni katika kulia usiku na mchana. Tunasema kwa maana kupigana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi. Kuna mamlaka ambazo ziko kwenye anga, kuna
Pale pale kwenye mamlaka kuna wakuu wa giza. Katika wakuu wa giza kuna jeshi la pepo wabaya. Sasa hizi nguvu zote zinaungana, alafu zinapigana na wewe. Kama si mkono wa Bwana kuwa pamoja na wewe, utaweza? Hapana. Anasema juu ya majeshi wa pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Kuna mtu tunaenda kumuinua leo, asubuhi ya leo, ambayo Bwana amesema kwamba tuvae hizo silaha. Huyo mtu ambao ni wewe hapo, huyo mtu ambao ni wewe hapo, neema ya Mungu iliyoko katika hii madhabahu inaenda kukuinua na kukubariki. Inaenda kukuinua kwa sababu silaha zinaingia ndani yako. Silaha ya wokovu inaenda kuingia ndani yako. Silaha ya neno inaenda kuingia ndani yako. Silaha ya wokovu inaenda kuingia ndani yako. Ile chepeo kama mkuki wa Bwana, ile ngao ya haki inaenda kuingia katika maisha yako na inaenda kukutoa katika jina la Yesu. Anasema vaeni silaha zote. Hizo silaha ambazo zinaenda kuzivaa asubuhi ya leo, ambazo tunaenda kuvaa katika maisha yetu, ambazo tunaenda kuvaa katika njia za Bwana. Hizo silaha ni za maombi. Hizo silaha ni kwa ajili ya kusoma neno la Bwana. Tunapoingia kwenye maombi leo ya kupambana, tunamwambia adui uliyetutesa kwa muda mrefu, uliyetesa maisha yetu, uliyetesa kazi zetu, uliyetesa hatima zetu. Saa zingine tunafanya kazi ndio, lakini tunaweka pesa kwenye mifuko iliyotoboka. Saa zingine tunapanda mapato mazuri, unafanya biashara, unaona maisha yako yakienda juu, lakini hauoni faida. Ni nini? Kwa sababu kwenye ulimwengu wa anga lako limezuiliwa na wakuu wa pepo wabaya. Kuna mapepo na wajeshi yamesimama kwenye anga la mtu leo, ambao tunaenda kutangaza na kung'oa. Hayo mapepo yanaondoka katika jina la Yesu. Nasema yanaondoka katika jina la Yesu. Hayo mapepo yanatoweka. Nasema yanaondoka asubuhi ya leo, kwa sababu kuna nguvu ambazo zimesimama juu yetu. Hizo nguvu ambazo hazitaki tuondoke. Hizo nguvu ambazo hazitaki tuondoke. Biblia inasema katika ile kitabu cha Kutoka kwamba Farao alingangania wana wa Israeli, akakaa katika hali ya utumwa, wamekaa kumtumikia Farao. Biblia inasema kwamba akamwambia Musa, nenda kamwambie Farao, leo simameni imara, mtaona mkono wa Bwana ukiinua maisha ya mtu leo, ukiinua kazi ya mtu leo, ukiinua biashara ya mtu leo. Hiyo kazi yako inaenda kuinuka, hiyo biashara yako inaenda kuinuka, hiyo ndoa yako inaenda kufufuka tena, hayo maisha yako yanaenda kubadilika. Hizo nguvu ambazo zinakuzuia, anga lako linaenda kuwa wazi, anga lako linaenda kuwa wazi. Simama mahali hapo, simama mahali hapo, sema kwa jina la Yesu, sema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, Bwana, kila mamlaka yaliyoko kwenye anga la mamlaka ya jeshi wabaya, mamlaka ya pepo wachafu, hayo mamlaka ya kipepo ninayasambaratisha leo, nayasambaratisha kwa moto, nayasambaratisha kwa moto. Piga makofi, omba hilo ombi kwa jina la Yesu. Tunasambaratisha leo kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa roho, kwenye njia zako, kwenye huduma yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Haya mamlaka, hawa pepo hizo nguvu za giza, hizo nguvu za giza, achia biashara, achia maisha yetu, achia ndoa zetu, achia watoto wetu, achia huduma zetu, achia waume zetu, achia watoto wetu. Enyi mapepo, enyi majini, enyi wakuu wa anga, leo tumevaa silaha, tumevaa mamlaka, tumevaa uweza, tumevaa nguvu za Bwana. Tunaenda kung'oa, tunaenda kubomoa, tunaenda kuharibu, tunaenda kung'oa, tunavunja nguvu, tunavunja mamlaka. Haya ng'oa haya mamlaka ya hizo nguvu za kwenye anga hili, kwenye ibada ya leo, kwenye huduma hii, kwa habari ya mtumishi wa Bwana, kwa habari ya maisha yako. Hizo nguvu za zinaenda kung'oka, zinaenda
yanaenda kuharibika kwenye kazi zao, kwenye ibada ya leo. Yes. Like yakata baba yatatatata. Yes yatada. Anga la mtu leo likachiliwe, biashara yake likachiliwe. Uwezo wa Bwana, malaika wako hapa ili kukusaidia. Kama malaika aliweza kumsaidia Hana, anakusaidia na wewe. Kama huyo malaika alienda kwa Mariamu, anakusaidia wewe. Yakadadadada yadadabadadada yadababa. Omba yadadadadada yadadadadada. Jesus. Yes, nguvu za Bwana zipo mahali hapa ili kukuinua leo, ili kukubariki leo, ili kukubadilisha. Wewe uishi katika haya maisha, wewe uishi katika hiyo dhiki. Kwa nini unakubaliana hiyo? Kwa nini unakubaliana haya maisha? Kwa nini unakubaliana na hiyo taabu? Achia nguvu za Bwana. Kwenye anga lako, kwenye njia zako, kwenye biashara yako, kwenye huduma yako. Holy God, fire in the name of Jesus. Naona malaika wakishuka hapa kwa ajili ya kumwinua mtu mmoja, kwa ajili ya kumbariki mtu mmoja, kwa ajili ya kumbariki mtu mmoja. Na huyo mtu ni wewe, na huyo mtu ni wewe, na huyo mtu ni wewe. Nasema biashara yako inainuka, ndoa yako inaimarika, watoto wako wanaenda kuwa kichwa. Hallelujah. Haya mamlaka leo yanaondoka katika jina la Yesu. Na haya mateso yanakuacha leo. Tunapoenda kufunga huu mwezi, tunapoenda kumalizia huu mwezi, hatuwezi tukaondoka na shida zetu, hatuwezi tukaondoka na tabu zetu, hatuwezi tukaondoka na dhiki zetu. Yanaondoka. Hallelujah. Yes. Na feeling nguvu za Bwana na moto wa Roho Mtakatifu uko mahali hapa. Tayari. Anga hili limekuwa wazi. Tayari. Naona uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Wewe uliyekuja na magonjwa yanaondoka. Wewe uliyekuja na taabu inaondoka. Wewe uliyekuja na dhiki inaondoka. Kwa sababu jemedari wa vita yuko. Naye atasimama upande wako. Kuna Musa anasimama. Mimi nimesimama kama Haruni. Mimi nimesimama kama Joshua. Lakini yuko Musa. Musa mboni Apostle Fred anaenda kusimama sasa. Hayo mapando yanang'oka. Hizo tabu zinaondoka leo. Najua nguvu za Bwana ziko mahali hapa. Uwezo wa Bwana uko mahali hapa. Hiyo kazi unayoiona leo inaenda kuonekana sasa. Hayo mateso yanaenda kufutika. Hallelujah.